Uwepo wa Mungu katika maisha yako haumaanishi ya kwamba hautapata shida katika dunia ya dhambi. Maana wapo watu, au zipo dini, au wapo wachungaji, wanaodanganya watu, eti kwamba ukifunga tatukavu, ukaomba ukiwa unazunguka, ukatoa zaka kwa uaminifu, ukatoa sadaka kwa uaminifu, halafu ukaenda kwenye makambi siku zote kama ilivyokusudiwa, magonjwa hayatafika kwako, na kazi hautafukuzwa. Ngoja nikwambie, kisa cha Yusufu kinatuambia ya kwamba unaweza kuwa mwaminifu kabisa kwa Mungu wako, lakini kwa kuwa unaishi kwenye dunia yenye dhambi, mabaya yakakupata. Mabaya hayawapati watu kwa kuwa ni wabaya, wapendwa. Mabaya yanawapata watu kwa sababu wanaishi kwenye dunia mbaya. Kama umeelewa, sema amina. Nataka hiyo uielewe vizuri sana. Watu hawapati na mabaya kwa sababu they are bad. No. Wengine ni watu wema, lakini kwa kuwa wanaishi kwenye dunia mbaya na falsafa za dunia hizi hazitaki wema, wanajikuta they are victims of circumstances kwa sababu dunia ndio mbaya. Sasa nikikuuliza dhambi ya Yusufu mpaka amefungwa gerezani ni nini? Hatia yake ni nini? Kumkataa mama Potifa? Kuwa mwaminifu kwa Mungu wake? Na hapa nataka niongelee wale wenye kiburi cha uzima, ambao somehow they feel kwamba wao they have it all together. Kwa hiyo kisa cha Yusufu kinachotuambia, na ni kisa changu, kwa sababu unaweza ukaishi maisha mazuri yanayompendeza Mungu, lakini haikuexempt kutoka katika majaribu ya mwovu shetani. Lakini the vice versa is also true, ya kwamba mambo mazuri hayatutokei kwa sababu sisi ni wema. That is also true. Maana kuna watu tuna kiburi. Ulifauluje mtihani? Oh, mimi nilikuwa nasoma, miguu naweka kwenye maji, usiku silali. Wapo ambao wanafanya hayo na hawajatoboa. Daudi linamsumbua hili wazo, ndio maana siku moja anamuuliza Mungu, how comes that the unrighteous prosper? Yaani inawezekanaje wadhambi ndio wanaonekana kana kwamba wananawili? Kwa hiyo mambo mazuri hayatupati kwa sababu sisi ni wazuri, na mambo mabaya hayatupati kwa kuwa sisi ni wabaya, lakini uhalisia wa maisha ya mwanadamu katika dunia iliyoathiriwa na dhambi ni huu, ya kwamba unaweza ukawa mwema na ukapata mabaya, na unaweza ukawa mbaya na ukapata mema. Na kama kuna jema lolote katika maisha yako, inua macho juu, mwambie Yesu asante. Si kwa nguvu wala kwa uweza, lolote ulilonalo ni kwa neema, na ni neema ya Kristo peke yake.